tumwambia vitu chache sana. Tumwambia kwanza hatuna pressure hii game, because kila mtu ashatu write off. Kila mtu anajua tunaenda kufungwa, hatuna wachezaji, hatuna goalkeeper, na kila kitu imesemwa kwa social media. So tukawaambia kama kuna mechi hamna pressure ni ya leo. Tuendeni tujiexpress, but wacha tujue pia tunatafuta pointi. But nafikiri tumwalemea tactically. Tactically tumwalemea. Kwa hivyo kazi kubwa yako pengine ilikuwa ni kujaribu kuwasaki na kuwamotivate. Yeah, na kuwamotivate nikiwaambia kila kitu inawezekana. Tushaifanya before, si mara ya kwanza. So tusiogope, ni wachezaji wa hapa, ni timu yake. Ndio ni champions, but ni timu ya hapa tu pia. So from this game going forward, how do you motivate the team kuhakikisha matokeo? We'll do our best. As a bench tuko na limit pia. Ni kumotivate wachezaji kwa kiwanja na kwa mazoezi. Hiyo part nyingine ni ya ofisi. Part yetu sisi tunaifanya vile inatakana. Ofisi ikiweza fanya pande yao, then tutakuwa sawa. Coach, is this the same approach utatumia kwa games zingine going forward? No, it's not possible because we have like how many teams? 18 teams and we have 17 matches, so you can't use the same tactics. Each team has a different game plan and style of play, so you have to change and vary all the time. Maybe what is your target for this season? At FC Leopards, the target is always to win a trophy. It has never changed, whether we have a good team or a bad team. The target has never changed. You know, for a big team, you have to win something. It's just like Real and Barcelona. You don't expect Barcelona to be a mid-table team. And that's what we are working on at FC. That's why we were very serious today, even if we had a second-string team, to try and win. Because we are winners, and we always try and win, even when we lose. So, coach, mmepoteza wachezaji wengi sana muhimu, labda itawaffect vipi katika ligi? Isha tu affect tayari, as umeona, imebidi tuchukue wachezaji kutoka youth team. Tunaomba sana, kama FIFA inaweza tufungulia tuweze kusajili, then tunaweza sajili. Lakini isipowezekana, hii tu ndio timu tutatumia. In case FIFA iwakubalie kuweza kusajili, mna target kina nani? Kuna wachezaji tusha identify, iko kwa process, hatuwezi wataja na hatujamaliza nao, but kuna process, wachezaji tumea identify hapa na pale, tukieza funguliwa, then tunaweza wasajili. Uta boost midfield, defense ama? Hii timu ukiangalia na faibusti yetu kila mahali, because uwezi cheza league kubwa kama hii na vijana na kutoka youth, vijana wakiwa wa 6 wa 7. Sisemi ni wabaya, but hii daraja iko juu sana kidogo. Sawa. Sawa, coach. Thank you. Thanks.